Hello, habari zenu, karibuni tena Rox Recipes. Leo ninawaletea video ya jinsi ya kutengeneza cupcake za chocolate zenye vipande vya chocolate ndani. Mahitaji yetu ni unga wa ngano gramu 200, mayai 2 na chumvi kidogo, baking powder kijiko 1.5 cha chai, vipande vya chocolate gramu 60 nimevivunja vunja kama unavyoona, unga wa kokoa gramu 35, hii ni yenye sukari, mafuta gramu 75, vanilla nitatumia kijiko 1 cha chai, sukari gramu 100 na maziwa mils 177. Hatua ya kwanza, kwenye bakuli lenye unga weka chumvi, utaweka na kokoa. Kama utatumia kokoa isiyokuwa na sukari utatumia sukari gramu 150. Utaweka na baking powder kijiko 1 cha chai na hivi viwili ambavyo ni robo ili ifanye nusu. Kwa nitaweka kijiko 1 kwanza cha chai cha baking powder, kisha nitaweka viwili, robo ya kwanza, robo ya pili. Kwa hapo nina kijiko 1.5 cha chai cha baking powder. Kisha nitachanganya, halafu nitaweka pembeni. Kwenye bakuli lingine weka mayai, maziwa, mafuta ya kupikia, tatumia kijiko cha chai, nitaweka vanilla kijiko 1 cha chai, kisha nitaweka na sukari. Changanya mpaka vichanganyike vyote vizuri. Kisha chukua mchanganyiko wa unga na kokoa, nitaweka nusu. Utachanganya mpaka madonge yaishe. Changanya kwa haraka ili kuzuia kuovermix mchanganyiko wako. Utamalizia na unga uliobaki, utachanganya tena. Itakuwa tayari. Utaandaa tini yako ya cupcake na nitatumia kijiko cha chakula kupimia mchanganyiko wangu, na nitajaza kwenye tini yangu nusu ili zikiwa kwenye oven zipate sehemu ya kuumuka. Nitapasha oven yangu moto kwa moto wa 180 centigrade na nitazioka kwa dakika 20 mpaka 25. Kisha jaza, utachukua vipande vya chocolate utaweka juu. Itakuwa tayari kubake. Cupcake zako kama unavyoona ziko tayari, laini, zinanukia na zina chocolate ndani. Kama umependa video hii, tafadhali share na marafiki, acha comment, subscribe kwenye channel na usisahau kuweka notification on ili upate habari pale nitakapokuwa na posti video mpya. Maelezo ya vipimo nitaandika hapo chini kwenye description box. Endelea kutembelea channel yangu kwa mapishi zaidi. Asanteni sana na kwaherini.